I Love Myself ni wimbo pia ambao ameandika Ramadi. Kwa sababu Ramadi ni rafiki yangu sana ambaye huwa tunazungumza vitu vingi deep. Na katika vitu ambavyo tulikuwa tukizungumza, nilikuwa najizungumzia mimi na namna ya maisha yangu ambavyo naishi. Huu wimbo ulitokea kipindi cha corona na baada ya corona. Akawa anasema unawezaje kukaa ndani tu peke yako labda unakunywa wine. Mara nyingine siwezi kuwa hata na marafiki na enjoy tu ile some me time. Kwa kansa aje diwe ni mtu ajabu sana. Yaani unaweza kukaa ndani kabisa peke yako wiki mbili, wiki tatu. Mimi naweza kukaa peke yangu hata mwezi. Nikamuelezea namna ambavyo kwa nini naweza kukaa peke yangu, akasema wewe unajipenda sana. Akasema afu unajua wewe unaweza kukaa ni wimbo. Nikamwambia kwa nini tusiandike? Kwa hiyo akaniandikia. Akaniandikia kwa namna ya story ndio kwa nikimpa. Na jinsi ninavyojipenda, ninavyojifeel na ninavyoweza kukaa mwenyewe na kujipa furaha mwenyewe. Akaniandikia I Love Myself. Ndio hivyo. Producer ni Manu Water. I Love Myself mepigwa na Manu Water, lakini lead ya piano alipiga Ramadi, akatuma kila kitu, lyrics, melody na jinsi ya mpigo. Alafu kwa sababu yuko Australia lazima production ifanyike hapa, nikaenda kwa Manu Water tukamaliza kazi. I Love Myself ni wimbo ambao unaweza kukunyanyua katika hali yoyote, kwa sababu unazungumzia unapokuwa peke yako huwezi kujikwaza, lakini akija mtu wa pili au watatu lazima atakukwaza, atakuudhi au atakufanyaje. Lakini ukiweza kusema naweza kujiridhisha mwenyewe, naweza kukaa hivi, usikwazike, ukianguka unajiokota, unaanza upya tena, unasonga mbele. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaweza ukamwingia mtu, ukampa moyo na ukamfanya aweze kuishi mwenyewe kwa kujitegemea bila kutegemea mazingira ya kwamba lazima niwe na watu ndio nifurahi.